Abdalla Luanja. Anaanza kupima uzito ni Hussein Ali. Hussein Ali. Hussein Ali, twende. Kilo 67 kamili kama na nukta ni point. Angalia vizuri. Napokea 67. Kwa mimi naona point. Tujamaliza kwanza tena, tujamaliza. Point. Na kilo ngapi? Mimi naona 57. Ana kilo 67.7. Hussein Ali ana kilo 57. Anaifuata ni Abdalla Luanja. Sitini na tano pointi sita ndio kilo ambazo anazo. Wamepishana kwa sawa. Pambano hili lipo, pambano hili lipo, halina badala. Sawa, tuende kwenye face off. Zoezi la upimaji uzito wakiwa wamaliza kupima uzito Hussein Ali na Abdalla Luanja, na wanaofuata kupima uzito ni Kivu Abdu na Maisha Samson. Kivu Abdi na Maisha Samson, baada ya kupima uzito wanaenda kwa daktari pale kuangalia afya zao.